ambao tukiangalia vizuri ile oda inasema kuwa amepewa ruhusa kuja kutembea shambani kwake, lakini amekuja na mapolisi zaidi ya lori tatu. Wamekuja hapa wamekalisha kila mtu chini, hawataki mtu yote aje kutusaidia. Tumepiga nduru, lakini ni uonevu tu. Hii si mara kwanza mimi kuongelea hili swala la shamba. Mheshimiwa amekuja Limbogo, ndo amekuja kuwasimamisha, akasema ataenda kwa OCPD atuite kwa meeting na huyo Said Seif kama atakuja. Ni kipande cha ekari tatu ambao kwa sasa kiko kotini na uamuzi wa koti haujatolewa, lakini sisi tumeshangaa kuwa kuna oda imetoka na kesi bado inaendelea. Kwa hivyo tumekuja hapa na tunashukuru tumeweza kusimamisha ubomoaji ule. Wameweza kubomoa nyumba mbili tatu, lakini ile walikuwa hawajafanya damage kubwa. Kwa hivyo tumesimamisha ubomoaji na wale polisi na ile bulldozer waliokuwa nayo zimeweza kuondoka hapa, na tumesema tunataka mkutano na OCPD na OCS na wakili na yule mtu ambaye ametushtaki akisema ili shamba ni lake. Si tumechoka, tuomba serikali ije kutusaidia. Kila siku tutakuwa tunyanyaswa hapa, mali tulizaliwa tutaenda wapi sasa? Nyumba zimebomolewa, leo watoto watalala nje. Kwa sababu mabwenyenye wana pesa na wana nguvu. Tuonyesha polisi oda tulioko nayo wasitubomolea wasikii. Wanakuja na oda yao ambayo tunajisema mali ni eviction. Sheria iko wapi? Mnyonge atatetea na nani? Nimechoka mimi siwezi. Wananchi wamekaa hapa zaidi ya miaka 100. Ground report ilifanywa na serikali kuu ku-establish wale wakazi wanaoishi hapa ili waweze kupimiwa na wapatiwe hati miliki. Jambo la kutushangaza na kutamausha ni kuwa kuna mabwenyenye walitoka wakaenda wakachonga title yao kule Nairobi, wakaja wakasema hii shamba ni yao, wakati serikali imeshaandika ground report kuonesha hili shamba ni la serikali na wananchi walioishi pale waweze kugawanyiwa kila mtu kipande chake na apate hati miliki yake. Kwa hivyo kuna mchezo wa paka na panya ambao umetokezea. Wakiona mahali ya kuja tolewa title wanakwenda Nairobi, wanachorewa kwa meza, wanatolewa hati miliki, wanakuja alafu waje watusumbue hapa kwa sababu wana pesa. Lakini tumesema hatutakubali mkazi wa Kisauni, mkazi wa Utange Masai afurushwe. Na wote wameweza kuondoka hapa. Tumesema kama ni damu kumwagika, wacha damu imwagike, tutatetea ardhi hii kwa udi na uvumba. Hilo tunawahakikishia. Na ile oda baada ya kuipata kuisoma, oda haikusema demolish. Oda imesema yule mwenye shamba anayeclaim kuwa ni mwenye shamba apewe ulinzi na serikali, atembee kwa shamba yake aangalie. Lakini tunashangaa askari wana implement kitu ambacho haiko katika ile oda. Na number 2, tunajua oda ikitoka kotini ikija kama kwa OCPD au ikienda kwa Registrar of Lands, ni lazima yule ofisa ambaye ameletewa awe na njia ya kuconfirm kama hiyo oda ni ya kikweli au ni gushi. Kwa sababu tunajua leo kuna oda gushi nyingi sana ambazo zinatembea ambao hazikutoka ndani ya koti. Na wakubwa wa polisi wana implement. Lakini kisawasawa angetuonesha barua ambao yeye OCPD au OCS ameandikia koti to confirm ile oda ambayo imekuja hapa. Je, ni ya kikweli au ni oda gushi? Lakini hilo pia halikufanyika. Lakini tunashukuru yote kuwa tumekubaliana tuwe na mkutano na bwana OCPD na bwana OCS, wakili wetu, viongozi wa hili shamba na wakili wa yule ambaye anaitwa bwana Seif, maana yule ambaye ametushtaki anaitwa Said Seif. Lakini huyu bwana hajawahi kuja kotini hata siku moja. Kila akiitwa, wewe unasema shamba ni lako, mbona unashindwa kufika kotini kutetea? Na tunajua kuwa bwana Said Seif anatumiwa, sio mwenyewe anatumiwa kama proxy. Kuna watu ambao wanacheza pale nyuma ambao lengo lao ni kutupokonya hichi kipande cha ardhi chenye thamani ya shilingi milioni 50. Na yote haya yameletwa kwa sababu ya mabarabara ya maendeleo ambayo tumeyafanya ndani ya Kisauni. Leo barabara zimeimarika. Mtu anajua hii shamba akiinyakua atatia milioni 50 mfukoni bila kutaka kujua hawa maskini walala hoi watakwenda wapi. Lakini tunataka kuambia hawa Tunashikana na mbogo ndio ni maskini. Lakini ikifika wakati wa kura, hao wanakuja kwa hawa maskini wetu kuwaomba kura zetu. Lakini wakati wa kuvunjiwa hatuwaoni. Kwa hivyo tunawaambia enough is enough. Tutapigana na kupigania haki yetu katika eneo la Utange Masai na Kisauni nzima kwa jumla.